Usa anapeleka nyumbani. Huyo. For sure if unamuona. Mimi nipate mtu kwa kicheza na yeye. Usiruhusi jana spider. Unajua ukiruhusi mimi. Unanijua si unanijua vitu vya nafanyanga. Lakini unataka kucheza kama mimi. Ukiruhusi last time. Mimi teketeke na yeye mpaka. You can not my friend. You can. Hata pipi yangu. I'm just telling you can. Bwana pipi yangu. Kama ninunua shopping. Shopping yani ninunua itoshana. Kama hii mafuta unaona iko hapo. Aje kwa angalia futa za nyangana hiyo juu. I'm not a thief my friend. Kama inaona hii mafuta. Nimeenda mimi nime awia pipi mwingine hapo nusu. Wewe na mambo na sasa ndio maana nakuogopa siku nilikwambia story. Juu next time nitakupata kwa hiyo. Sasa unajua kama uko na kitu. Uzuri ni hii nitafanya aje. Naenda namwambia wewe ni mwizi, uliiba vitu akikona kwake au umekuja kuona vitu zilizokuwa kwake kuja kuiba. Nitasema nimeharibika hivi. Ah wewe fanya aje. Bwana anaelewa kasi. Unajua venye muhindi anakuanga mbaya. Tutaongea jioni lakini usifute pana kasi. Utakuja huko niambie bwana. Unajua ni beshte yangu. Lakini usifanye hivyo wewe. Sitaki sitaki uruhusu unajua. Sawa, acha nifike kazi. Tuongee jioni. Sawa, baadaye bro. My friend, nilikuwa pia. Check kwanza ile mali. Wale. Ile ni mali safi. Wale ndio tumeangalia. Mtumbo kidogo nianza kumpata hivi. Sasa nilikwambia udem nimeangukia, nimeangukia. Sunuwa nimetoa hadi kifungo ndio ya kufungua nyumba. Bara acha chonze hiyo kihisi nilo uliokota huko niliona huko. Najua unakuwa na joke sometimes. Ndio nakwambia kuwa serious. Mimi hiki ni amenipatia kaniambia. Alafu ndio ameniambia aje bendi yake haja fix. Bali tunafaa kumwekea. Leo na hala huko. Ndio nataka ku prove kwa ni ukweli. Sisi tutaenda nione kama hiyo kinafungua. Ukipata inafungua? Ukipata inafungua? Si sasa hivi niache tu brand sign nilikuwa nazo. Wonder wonder wonder. Wonder. Ni unachukulia nini ni kwako? Eh? Ni kwako. Si nilikuwa naona. Brother, aje nikwambie. Unani date commit na wao kwa chana. Nizani nilikuja kuproof kwa nini kweli. Sasa unajua ndio maana sipendangi mambo yako. Ulikuja kufanya nini huko? Si nilikuja kukuonea bana. Ulifanya nini kwani? Nilikuja tu unaona mimi nilikuja nikamuuliza kaka kuna nyumba faka ndio hapa. Akaniambia hapa. Ai mtu alikuwa anasmile bana. Nikwambia asubuhi hii nimeenda shule. Ai. Lakini hiyo mambo unakuja kuchunguza. Tusipataye na wewe, unasikia? Sasa kitu unafanya ni hivi, nafaa kukimbia kutoa. Huu demu ni mdanganya niko na maji ya kukunywa, akikuja niombe maji tafanya. Kukuja, kukuja, tuenda bana. I just thank you, friend.
Hiyo naye ata chukua hiyo. Acha nichukue nyingine. Hiyo nyingine iko hapo nje. Hiyo kitu nyingine. Then send it back.